Kuna wahubiri mmekuja, mko na akili ya utoto, ati mnaua mpango wa kando. Sasa mpango wa kando na mpango wa ndani, nani mkubwa? Sasa mpango wa ndani auchuki nyumba yako, kasi yako ni kushinda tu ukitanga tanga. Nyumba ni yako, mume ni wako. Mungu amekuleta kwa hii nyumba kufanya nini? Msaidizi. Si ni msaidizi? Eh? Cha nikuonesha. Kutoka leo. Mimi sitakagi ujinga mimi. Hii ndio dakori mwa ngoma. Wakati bwana yako hayuko, weka koti yako hapo yake. Nasuguka bwana yangu, nakusuguka, nakujengea ukuta. Tulia mzee, tulia. Sweetheart, babe, leo naonaji mzee? Leo umechoka? Eh? Si kikombe moja tukunywe ya chai. Sweetheart, I love you baby. Sasa ingine chukua hiyo koti yake. Va. Eh? Tasemaji ndio huyu niko naye. Jaribu kuguza. Sasa jaribu kuguza. Mwe werefu kama ng'ombe ama kama nyoka? Kama nyoka. Kesho mwambie hii koti hujavaa siku nyingi. Hata hii nimepewa na mama nivae, sijui kama labda aki ndiye ameniwekea hii guy. Jesus, ndiye ameniwekea hizi mimi. Nimeona zimehangiwa hapo tu, nikaambiwa vaa hizi.